nikija kumwakilisha mdosi wangu Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye ni rafiki wa mheshimiwa wenu Jalango, ambaye yako katika nchi ya Zimbabwe katika ziara za kikazi, na akaniambia nikuje hapa nimwakilishe, na akanituma na salamu nyingi sana. Mumepokea? Mumepokea? Mimi katika uongozi wangu nimeweka akina mama mbele, na Jalash alipomwambia rais ni mambo ya kina mama, na rais akanituma nimwakilishe kwa sababu amesafiri. Niliposikia ni mambo ya kina mama, karibu ndale na viatu, nikiuliza asubuhi itafika saa ngapi. Wale wote sisi watu ya kuchaguliwa ni wale tu hawana habari. Wale wako na habari kamili, washa mkutasari. Habari kani? Ukijipanga na akina mama, mambo yako iko sawa. Sababu uzuri ya akina mama, hawataki ukora, hawana uongo. Wakikupenda, wamekupenda. Wakikukataa, utembee. Si ndio? Tena hawa wanakuweka kwa roho. Wakishaweka wewe hapa, kutoa wewe hapo ni kibarua. Si ndio? Mimi niseme huyu Jalango ndio mjumbe wa rais wetu hapa Lang'ata. Makao ya rais wetu ya kibinafsi iko katika Lang'ata. Mimi mwenyewe makao yangu kibinafsi iko Lang'ata. Makao yangu rasmi iko